Today we are here at the Narok Library Services to celebrate the International Literacy Day. This is the day that's being celebrated worldwide to remember or to create the awareness to the public on how important literacy is in our societies and in our community. So, and we appreciate the County Government of Narok for organizing this event and our partners from the National Library Services who managed to attend and celebrate with us. In fact, and even they donated the books from the Book Aid International Organization, and we really appreciate. We are urging the public to be responsible and on matters and concerns of the literacy and education. It's very important to our community. Having a literate society empowers every person in the society. We'll be able to, or literacy is a state of being able to read and write, and having a literate society, it enables us to explore every opportunity and explore every ways of life. Literacy is a very powerful tool in our community and for everyone's life. To have that skill enable us to live in this dynamic world, it really helps us to do our activities and to learn every day, because learning is an everyday activity. So I'm so much grateful for the Narok County Government for organizing such an event to create an awareness of this important day, which is being celebrated worldwide. Again, I thank so much the Narok County Government for setting such a day, because as the Literacy Day being celebrated in other counties, our county is also in, and I'm so grateful. I would like to thank our partners, the Kenya National Library Services and the Book Aid International, for partnering with us to make this a success. Tukikuja katika maktaba. Maktaba ni mahali ambapo masomo huendelea. Na katika maktaba ya Narok, kuna vitabu ya kila mtu. Kama we ni mkulima, vitabu zako siko pale. Kama we ni mfugaji, vitabu zako siko pale. Kama we ni mpishi, vitabu zako siko pale. So nachukua fursa hii kualika wakazi wote wa Narok, uwe mtoto mdogo, uwe mtu mzima, tuko na vitabu ya kila aina, na wote nyote mmekaribishwa kuja kusoma kwa manufaa yenu wenyewe. Hizo vitabu ni zenu, na serikali imetumia pesa mingi kutengeneza ama kujenga facility kama hii na kuweka vitabu. Kuna computers, kama unataka kuresearch, kuna computers, na hakuna malipo yoyote tunadai huku. So nawaomba wote, kwa sababu tunaonanga mara nyingi wakati wa likizo ninapokea watoto hadi kutoka kwa kaunti zingine kama Kajiado County. Watoto wanakuja wanalipiwa manyumba za kukodisha, wakae mwezi moja watumie library. Sasa nyinyi wakaaji wa Narok, nawaomba sana mkuje library, mtumie library kwa sababu ni yenyu, na hekima ama skills yenye utapata pale utaenda kutumia kwako binafsi. Wasichana tutawika, kwa amani tutasoma.